Kwa majina naitwa Jamdus mwenye jeshi la mtu mmoja sama bin Laden. Leo niko Mabera kwa Maui. Pale wanafanyaga tohara. Yaani ukiona mtu anatolewa foreskin, wakitoanga foreskin ni hapa. Hii ni maeneo ya Maui hapa. Sasa hapo juu nitaenda mpaka kwa mlima muone zaidi zaidi. Unua kamera kuja na mimi tafadhali. Panda kwa milima sasa. Hii sasa tunapanda kwa milima live. Kama mjuaji. Hii maeneo inakaga kama gorofa. Inakaga kama gorofa lakini watu wanaishi around. Najani pitia na hapa katikati. This is not Mount Kenya. This is not Mount Kenya. This is just found within Migori County. Hapo kuangalia. Hii ni mawe. Lakini ziko na majina. Hii inaitwa Mwita. Hii mawe inaitwa Mwita. Mwita za Kurugati Boki. Alafu kuna mawe mengine hapa kubwa inaitwa Robi. Robi Chacha. Kuna mawe mengine hapa inaitwa Robi. Sasa hii ndio nakwambia hii ni mawe kidogo. Inaitwa Nyakundi. Nyakundi ni Mkisi. Alikuwa naishi hapa karibu. Wakampea jina. Ya hii mawe inaitwa Nyakundi. Ile inaitwa Robi Chacha. Na kuna mawe kubwa zaidi inaitwa Chacha na Sakugeta. Chacha Sukurugati Boki. Hizi zinapatikana tu hapa Migori. Wacha nikwambie. Bado nataka nipande kabisa kabisa kwa milima muone zaidi. Wanyama wanaishi hapa. Sasa mpaka nijihadhari. Bas. Hii aina ya miti zenye zinapatikana kwa milima sasa. Ndipo tunaona tu ukiwa Mount Kenya. Sasa hapa naogopa. Naogopa basi. Kama unataka kufanya video unaweza tu naweza kuja hapa upate mahali nakaa tu ukifanya video nzuri nzuri. Basi. Hii mawe sasa inaitwa Chacha. Kama ujui yenye nimekalia walianza mababu. Wale wanasema kama waenga wajaji. Ndio wanasema hii mawe inaitwa Chacha Mangiti. Mangiti. Alafu kutoka hapa hii mawe kubwa niko kwa hii side pia mtaona. Hiyo mawe inaitwa hiyo sasa inaitwa Kingu Matiko. Kingu Matiko. Yaani walikuwa wameanza majina mimi. Sasa hizi mawe kama hii hapa ndani ndio wanafanyaga tohara. Wanafanyaga tohara kama wanachoaga foreskin. Wanafanya tohara hapa ndani. Lakini kuna wanyama. Sasa mimi naogopa kuja hapo ndani kwa sababu sina security. Leo security wao kuja na mimi. Sasa naogopa mazi. Ukiona pale unaweza hebu mulika hiyo milima kubwa hiyo. Sasa producer ukiangalia hiyo milima kuna figaga wakati inatakaga kuanguka. Sasa wanafanya kitu wanachinja ng'ombe, unaona? Wanachinja mbuzi, wakishachinja mbuzi, wanakuja hapo kwa milima wanakula. Watu wanakula, watu wanasherekea ili hiyo milima isianguke, wanachinja mbuzi. Hapo juu wanaenda pale wanapanda juu, wanachinja mbuzi. Na watu wengi wanakula hapo. Sasa this is the best place to be if you want the best place within Migori County. This is one of them. Alafu ukiangalia pale bado mawe ziko mingi kabisa. Yeah. Zime extend mpaka huko chini. So though hapa kuna njia. Naweza tafuta tu tena nione kama naweza fika huko juu. Maga. Yeah, basi. Watu wanakuja hapa wengi. Yeah. Wavulana wanakujaga hapa na girlfriend wao kwa hii milima hii. At night. Ah. Ha. Hapa wanachukua.
Kujeni. Kujeni. Sasa mlikuwa mnasema eti hapa kwa milima boyfriend wanakuja na nini? Wanakuja na? Eti my boys wanakuja na girlfriend wao. Pia hapo kwa milima. Yani kulala hapa ni tamu mzee. Hapa kwa mawe. Eh, lakini security ndio hakuna. Security hakuna. Nimesikia hapa kuna wanyama kama nyani. Kuna na kuna kunguni hakuna hapa. Huwezi pata hata mende. Hapa tu utapata nyani wanapitia hapa. Na hii corridor hii. Hii ni corridor ya nyani wanapitia hapa. Mimi siogopi lakini mimi ni mafia. Mafia ninja. Sasa hapa ni kama unasikia kama unataka ku relax. Lakini especially watu wanakujaga na madem hapa ndani. Sana wale watu wanawapendaga madem wanakuja wanapotea ndani ya mawe. Hapa kwa Green Lodge. Green Lodge kabisa. Lakini hii ni Green Lodge. The Stone Lodge. Inaitwa Stone Lodge. Wewe kama unapenda mambo na lodge, tafuta wewe enda kwa kuku hii utapigwa. Sasa ndio matua guides. Baadaye muangalieni huko basi. Hao ni matua guides. Wao ndio ni wamenileta hapa kwa milima bwana. Wanasema mambo inafanyika hapa ndani. Umesema nyani wanakuanga hapa? Hadi. Wanaita bikondo. Bikondo. Eh. Kwa Kikuria kingine kinaitwa Monkon. Monkon. Umesema hapa viatu ya msichana ilianguka, ikapotea kabisa. Na wanatahiri watu hapa. Sasa kuna pali tunapita hapa. Ni nzuri. Magi kori lungo ni ilungo gini tour guides. Kono magi kwa kwa ilungo ni tour guides. Magi tour rex. The stone.